Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu mbele ya kituo chako bora jasugezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami report yako biologist Andrew. Mambo kama mwisho update iko kubonyeza neno lililoandikwa subscribe lakini pia unza notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakulaisha sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa bora media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo ndio kumekeleana hivi sasa kwa mitandao ya jamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote kuibua mapya kwa mtoto jamii baada ya kuzungumza kuhusiana na maisha ya bwana mkubwa Diamond ambaye ni mtoto wake na baby girl wake hapa namzungumzia Zuchu. Na kwa hiki ambacho amekizungumza mama yake na Diamond, dhahiri shahiri kwamba mama yake na Diamond bana hamtaki mwanadada Zuchu kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond katika swala zima la mahusiano. Nikukumbushe tu kwamba kipindi fulani hivi mama yake na Diamond alikuwa akizungumza sana kwa mtoto jamii kusema kwamba hayatambui mahusiano ya Diamond na Zuchu, japokuwa wao wenyewe bana kwa mtoto jamii wamekuwa wakiutangazia ndao ya kwamba wao wapo katika mahusiano na hakuna sehemu ya kwamba Diamond na Zuchu kwamba wapo katika mahusiano. Sasa kitendo cha mama yake na Diamond kuzungumza usio kwamba hayatambui mahusiano ya Diamond na Zuchu, watu walizungumza mengi sana kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na mama yake? Kwa nini mama yake na Diamond kama vile amekuwa kimonea sana wivu mwanadada Zuchu? Kuna nini ambacho Zuchu amemfanyia mama yake na Diamond? Mbona amekuwa akiukataa ukweli ambao watu wengi wamekuwa kiufahamu? Sasa baada ya maneno kuwa mengi sana tuna mama yake na Diamond kama vile alikataa hivi kusema kwamba sio kama amemkataa Zuchu kwamba ni mpenzi kwa Diamond, ila alizungumza vile kuzungumza kusema kwamba anachofahamu ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, sababu Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwa mamake na Diamond. Lakini sio kwamba yeye mamake na Diamond anamuonea wivu mtoto wake Diamond, kwa kwamba yeye Diamond ni mtoto wake wa kumzaa. Sasa anawezaje kumuonea wivu juu ya wanawake ambao amekuwa nao? Kwa hiyo ni kama mamake na Diamond alikataa hivi. Lakini ukweli ni kwamba kadri siku zinazidi kwenda, watu wamekuwa kishangazwa sana na mambo ambayo kiafanya mamake na Diamond, kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimkataa wazi wazi mwanadada Zuchu, japokuwa amekuwa ni akijitetea tu kusema kwamba hawezi kumuonea wivu mtoto wake. Sasa kwa siku ya jana pia limeibuka jipya baada ya kuzungumza usio kwamba Diamond na Zuchu bana wapo katika swala zima la kufanya kazi tu, lakini kusema kwamba kuna mahusiano kati ya Diamond na Zuchu ni kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu yeye kama mama huwa anapenda kumuona mtoto wake akiwa na mahusiano na mwanamke mwenye nidhamu, mwanamke mwenye adabu. Lakini siku zote mama anapoona mtoto wake yuko na mahusiano na mwanamke ambaye hana nidhamu, hana adabu, ukweli ni kwamba hakuna mama ambaye anaweza akafurahishwa kumuona mwanae anaingia kwenye wimbi la mapenzi na mtu ambaye hana nidhamu wala hana adabu. Sasa kitu cha kuzungumza kauli kama hii kwenye interview mama yake na Diamond bana, kiukweli video clip imekuwa ikisambaa sana, watu wameshangaa kweli kweli kusema kwamba kwa hiyo kumbe Diamond na Zuchu hapo katika mahusiano, lakini Zuchu kama vile hana nidhamu hivi kwa mama yake na Diamond. Lakini pia juu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Zuchu, dhidi shile kwamba watu wameanza kuamini kusema kwamba ni kweli bana, na ndio maana kumbe mama yake na Diamond amtaki Zuchu, kwa sababu Zuchu bana hana nidhamu, hana adabu juu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitindo ya jamii. Ukiachana na jukwani Zuchu venye anavyovaa, ukiachana na mambo ambayo amekuwa akifanya Zuchu, mavazi ambayo amekuwa akivaa, tabia mbaya ambayo Zuchu amekuwa akionyesha kwa mtoto jamii, itosha tu kusema kwamba ndio ambayo inamfanya mama yake na Diamond kumchukia Zuchu, japokuwa Diamond amekuwa akimpenda sana Zuchu juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend. Lakini tu nikukumbushe kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alishakutoboa siri juu ya maisha ya Diamond na familia yake, na kusema kwamba hawa wote bwana huwa wanatengenezwa kwa maana kwamba mama yake na Diamond, mama yake Zuchu, Zuchu mwenyewe na baadhi ya wafanyakazi wa Diamond, Diamond amekuwa akiwatengeneza ili waweze kutrend kwa mtandao wa jamii. Lakini kusema kwamba sijui mama yake na Diamond amekuwa akimshukia Zuchu, hicho kitu bana sidhani kama ni cha kweli. Lakini pia Mange Kimambi alizungumza sio kwamba Diamond na Zuchu bana hawana mahusiano yote, hii ni kazi tu ambayo inaendelea. Diamond ana mpenzi wake ila amemficha, lakini pia mwanadada Zuchu naye ana mpenzi wake amemficha. Kwa hiyo hiki ambacho kinaonekana kwa mtandao wa jamii baina ya Diamond na Zuchu bana, wamekuwa tu wakitengeneza trending tu ili waweze kumake mijadala kwenye mtandao wa jamii, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao kiukweli wamejawa na rumors. Kila siku Diamond lazima aibue mapya ili aweze kuzungumziwa kwenye mitandao ya jamii. Aliwakumbusha tu kidogo Mange Kimambi kwamba Diamond kwenye interview fulani ambayo alifanya alishakuzungumza usio kwamba huwezi kupata ukweli wowote juu ya mahusiano yao kupitia kwa wazazi wao, kwa maana kwamba mama yake na Diamond, lakini pia mama yake na Zuchu. Bado mzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa visiwa Zanzibar. Kwa hiyo tosha tu kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao huwa anatengeneza haya mambo. Kwa hiyo hata hiki ambacho amekizungumza mama yake kusema kwamba sijui Zuchu ana nidhamu, hawezi kuwa mke wake kwa sababu hana adabu wala hana nidhamu kwa bwana mkubwa Diamond, huenda tu Diamond amemtengeneza ili aweze kurudi kwenye mitandao ya jamii, kwa sababu Diamond hivi sasa bwana kama vile amepotea hivi kwenye game, especially kwenye industry ya muziki hapa nchini Tanzania, kwa sababu ni muda mrefu kidogo hajaacha hit song tokea ameachia kwa Masava. Hatujaona hit song ya bwana mkubwa Diamond, zaidi zaidi tu aliacha nyimbo na bwana mkubwa Jux ambao nao pia haikutrend sana, ambao inajulikana kwa jina la Hall of Fame na amepotea. Lakini Diamond alitangaza kusema kwamba soon as possible atakuja na nyimbo yake mpya ambayo
itakuja kusumbua kama ilivyokuwa kwa Dark, lakini mpaka sasa bana tumeona kwa upande wa mkubwa Diamond yuko kimya. Kwa hiyo huenda galaba ameamua kumtumia mama yake juu hiki ambacho tumekizungumza, kama vile kumkataa hivi mwanadada Zuchu ili aweze kurudi tena kwenye game, kwa sababu kila ambapo mama yake na Diamond anapozungumzia kuhusiana na maisha yao ya Diamond na Zuchu, watu huwa wana make attention sana kuwafuatilia. Kwa hiyo there shire kwamba kwa hiki ambacho tumezungumza mama yake na Diamond kusema kwamba Zuchu bana hana nidhamu kwa kutoboa siri juu ya maisha ya Zuchu na Diamond, kusema kwamba amtambui Zuchu kama mkwe wake kutokana na Zuchu hana nidhamu, itochoje kusema kwamba huenda Diamond amempanga mamake ili aweze kuzungumza haya ili aweze kurudi tena kwenye mitandao ya kijamii bana. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kutoa mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hii kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond juu ya maisha ya mkubwa Diamond na Zuchu, na kusema kwamba hakuna mzazi ambaye anaweza akafurahishwa kuona mtoto wake yupo katika mahusiano na mwanamke ambaye hana nidhamu wala hana adabu. Kwa kauli hii ambayo amezungumza mamake na Diamond, very sure kwamba imeonekana kwamba amemface moja kwa moja mwanadada Zuchu ambaye yupo katika mahusiano na mtoto wake Diamond bana. Naisa kwamba ni kule mwanadada Zuchu hana nidhamu ambayo inapelekea kusababisha mama yake na Diamond kumchukia, au nadhani kwamba mama yake na Diamond kuna jingine ambalo analo ambalo linamfanya aweze kumchukia mwanadada Zuchu, ukiachana hili ambalo amezungumza kusema kwamba hana nidhamu. Drop ya comment hapo chini kama tumsogezea kwenye comment section. I hope mmejua tunafikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambao kuna tunda babo media, ambacho tunaomba tu ni kubonyeza ni subscribe, lakini pia zata notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa bai zetu zote ambazo kuna tunda babo media kwa wakati. This is the voice of our register Andrew, the most expensive reporter from Omega. Back in a see for more updates.